Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kupata mavuno bora, kujenga biashara zenye faida. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi. Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karo, leo tunarudi chuo kikuu. Ah, yani tunarudi kusomea ukulima? Hapana, tunarudi kusomea sanaa ya uchoraji. Aha. Ona. Ai. Aha, Tony, natisha kidogo. Katika shamba hili wakulima wako na watoto wawili wanaosoma, na wanasoma vizuri sana. Oh, yani wanasomea sanaa ya uchoraji? Ama labda sanaa ya ukulima, kama tutakavyojionea. Aha, vyema sana mwalimu. Hata mimi nataka kujijuza mengi. Aya basi, tembea hivi. Hii wiki tuko kaunti ya Embu. Tumewatembelea Sicily, Njeru na kijana wao Dennis. Njeru mara nyingi anafanya kazi mbali na shamba. Hivyo ni Sicily anayesimamia na kushughulikia shamba kila siku. Kijana wao mkubwa Dennis yuko chuoni, lakini wakati hasomi, mara nyingi yeye huwasaidia wazazi wake shambani. Yeye ni mchoraji makini. Mchoraji steady sana. Vema. Twende tukutane na wakulima wetu. Ah, yes, habari yenu? Nzuri sana. Hey. Karibuni sana. Asante sana. Fika hapa. Hey. Hata sisi tumefurahia. Tuoneshe shamba yenu. Oh, karibuni. Karibuni. Wana ndizi. Mapaipai. Kahawa. Na kuna mifugo pia. Miti ya nyanya. Jambo bwana Dennis. Wasemaje bwana Tony? Kwanza karibuni sana. Hapa ndio mahala pangu pa kuchora. Haya basi, hebu nielezee unaenda shule. Niko katika chuo kikuu. Nafanya masomo ya biashara. Na jinsi ambavyo unasomea biashara, unajua inaweza kusaidia kabisa ikilinganishwa na ukulima kiasi. Wewe endelea. Acha niendelee. Haya. Sasa Sicilia. Yare. Unajua kila siku lazima uwe una changamoto hapa na pale. Kwanza ng'ombe. Magonjwa ni mengi. Naam. Jambo la pili, kahawa yangu niko na miti 300. Na ile mafuno napata hapo ni 2000. Sio nzuri sana. Lakini kipata tu mafunzo naweza endeleza hii boma yangu vizuri. Ah, leo naenda kazini lakini nitawaacha na mama. Na sisi kama Shamba Shape Up tutakuachia hii kitabu kidogo hapa cha rekodi. Manake ni kazi ya kilimo biashara. Au sio Deno? Eh, kweli kweli. Kilimo biashara si ndio mwendo wa kwenda. Sawa sawa. Tutaonana baadaye. Sawa sawa. Eh. Ni muda kusimamisha letu hema na kuanza kazi. Tony, uko tayari kwa kazi ya leo? Ndio Karo. Tuna mtaalamu kutusaidia kuepuka kununua mbegu bandia. Na mtaalamu usafi wa maziwa. Lakini kwanza nitaenda kuangalia mmea wa kahawa. Na mimi naenda kushughulikia viazi. Sawa basi. Tuonane baadaye. Haya. Kuelekea kwa mtaalamu wangu wa kwanza siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Majibu ya kipimo cha udongo yameshafika. Kupata uwiano sahihi wa virutubisho kwenye udongo kunaweza kufanya tofauti kubwa kati ya kupata mavuno mabaya na mavuno mazuri sana. Na tumegundua udongo una upungufu wa calcium. Ni muhimu kuongeza jivundimu au chokaa ya kilimo kwenye udongo. Hebu tukutane na mkulima wetu na kumpa hizi habari. Kwa hivyo mtaalamu wetu wa kwanza leo ni Morris kutoka Mavuno. Miti ya kahawa ya Sicily imekuwa ikionyesha dalili za kudhoofika na ana wasiwasi sana. Ah, Sicily, uko hapa karibu na kahawa yako? Nilikuwa nakunja kuona kama iko rende ya kuchunwa. Na katika hii shamba lako naona uko na kahawa nyingi. Ni mingi. Unaweza nionyesha niweze kuiona? Tembee uone. Hii kahawa katika hili shamba lako imekuwa kwa muda kiasi gani? Miaka 30. Na kwa hii miaka 30, ni mavuno magani umepata kutoka kwa hii kahawa yako? Ile nimepata ya juu sana ni kilo 2000. Na ulikuwa imekufurahisha kweli? Haikunipendeza, lakini sina mawazo mengine. Kwa bahati mzuri, sisi kama Mavuno tuko hapa kwa sababu yako.
Lakini kwanza, lazima kuwe na kipimo cha udongo wako kilichofanyika. Okay. Habari ya leo? Mzuri. Vyema kabisa. Hata mimi hapa niko na matokeo ya udongo ambao tumepima na ningetaka Sicily njoo upande huu. Na tuko na bahati kwamba Morris yuko hapa atatusaidia kujua ni nini tunatakana kufanya ili udongo wako uweze kukusaidia kabisa. Sawa sawa? Haya Morris ndio hii. Haya Sicily. Na hapa kipimo chako cha pH kiko chini. pH ni nini? Sasa pH ni kipimo cha madini katika udongo wako. Na uwezo wa hayo madini kuweza kufikia mmea huu wako. Okay. So pH yako iko chini na tunafaa kurekebisha hapo kidogo. Na nikiangalia hapa naona madini ya phosphorus pia yako chini. Na phosphorus kazi yake ni nini? Ikikuja katika mizizi ya huu mmea wako yaweze kutokea vizuri ndio mmea uweze kukua vizuri. Okay. So madini ya phosphorus ni muhimu sana. Nikiangalia hapa naona madini ya potassium yako katika kiwango kizuri na potassium ndio madini ya muhimu kabisa ikikuja katika mmea wako kahawa. Haya matunda yako unayoyatoa. Potassium inasaidia katika kurekebisha kuwe na upatanisho mmoja wa maji katika haya matunda yako. Na pia inasaidia pia kuweza ikue vizuri. Isipokuwa vizuri unajua utaweza kupata chochote. Kweli. Alafu tukiongezea hapo madini ya calcium pia yana muhimu sana katika mmea wako. Ikikuja katika udongo yanaweza kusaidia kusawazisha hiki kipimo cha pH nilichokuambia hapo awali. Naam. Alafu ikikuja katika mmea inasaidia katika hili tunda lako. Hili ndio la muhimu kabisa katika mkulima wa kahawa. Na. So yanasaidia wakati unapovuna uweze kuiweka katika store, yaweze kukaa kwa muda kiasi. Sawa sawa. Ndio. Nikiangalia hapa naona madini ya boron. Madini ya boron pia ni muhimu sana ikikuja katika hili tunda lako. Yeah. Boron inasaidia kuongeza uzani. Okay. Ama uzito. Inasumbua mapato yako, mama mavuno yako ambayo unayopata. Umetueleza kuhusu makosa. Tunatakana kufanya nini? Sasa, hapo ndo sasa sisi kama mavuno tunakuja kwako mkulima. Yeah. Tuko na aina ya mbolea tofauti tofauti kulingana na mimea unayopanda. Kuna mavuno kwa ajili ya mahindi, kwa ajili ya chai, viazi, mpunga au mchele, ndizi, matunda, mboga mboga, miwa, ngano na shairi. Na sasa ni usuri gani wa fertilizer hiyo ya mavuno kuliko hii nyingine ya CN? Mbolea yetu inaweza kulenga kulingana na mimea unayopanda. Kama ni kahawa katika hii unaweza pata mbolea ya kahawa imetengenezwa kulingana na kahawa. Kwa hivyo hayo madini yote yaliyo ndani ya hiyo mbolea ni ya kusaidia kahawa iweze kukua vizuri. Kwanza iko na madini ya nitrogen, kuna madini ya potassium na kuna phosphorus. Na pia kuongezea hapo iko na madini ya upili yanayoitwa secondary nutrients. Ya calcium, magnesium na sulfur. Sasa kuongezea zaidi hapo tunaongezea madini ya zinc, boron, sasa kuna manganese, kuna copper. Copper nayo ni madini ya copper yana muhimu sana ikikuja kwa magonjwa. Sasa inakusaidia mmea wako kupata na nguvu kuweza kupigana na hayo magonjwa. Sasa hiyo ndio mavuno sasa hapo. Iko na hayo madini yote. Tumepata mawaidha ya kutosha, si ndio? Yeah. Nafikiri ni wakati tuweze kuona jinsi ambavyo hii mbolea inawekwa. Ndio. Unapoweka mbolea kwenye mti wa kahawa, ni muhimu kuweka mbolea karibu iwezekanavyo na mizizi. Sivyo, mti hautanufaika kamili na utakuwa unapoteza pesa. Hivyo, kutumia ncha ya tawi au jani refu zaidi kama mwongozo. Chimba mtaro kuzunguka mti. Hapa pia ndipo ambapo mizizi imeenea kufika. Tumia gramu 250 za mbolea kali kwa kila mti miezi 6 kabla ya kutoa maua. Tandaza vyema kuzunguka mtaro. Usiache mbolea bila kufunika, kwani jua linaweza kuzuia mbolea kufanya kazi. Hivyo basi, funika na changanya vyema kwenye udongo. Sicily amekuwa akipanda viazi, lakini amekuwa na matatizo kadha. Hivyo, tumemwalika Timothy mtaalam kutoka Amiran kutupa ushauri. Sicily. Yes. Msimu uliopita, mavuno yako alikuwa namna gani? Mavuno ilikuwa mbaya kabisa. Kwanza kabisa, ulitoa mbegu yako wapi? Mimi nilienda soko, nikanunua mbegu, nikapanda. Arafu, nikaipanda tena, ndio naona si kupata kitu. Lazima ujue ni wapi unatoa mbegu yako.
lazima uenda katika yale mashirika ambayo yanauza mbegu. Kwa nini ninunue mbegu ambazo zimeidhinishwa? Kwa sababu mbegu zile kwanza zimeweza kufanyiwa utafiti na wataalamu ama wanasayansi. Mbegu zile hata wakati kuna magonjo, zile mbegu hazitapatwa na magonjo. Jambo lingine ni kwamba mbegu hizi zina mazao ya hali ya juu, kwa hivyo itakuletea mapato zaidi. Kipindi cha kuchipuka kilichukua muda gani? Yangu ilichukua muda wa wiki tatu. Ilikuwa wiki tatu baada ya kupanda? Ndio. Na kuna pale ambapo ulikuwa umehifadhi ile mbegu, ulihifadhi kwa muda upi? Mwezi moja. Kwa mwezi moja. Kwa hiyo ni takriban miezi miwili. Kwa hivyo unapata kuona hii inapoteza hata wakati wa kulima. Hasa wakati mvua inakuja unapata utapanda wakati unaofaa. Tuko na hii dawa hapa ambayo inaitwa Tivag. Tivag ni dawa ambayo inasaidia kuchipuka kwa haraka kwa mbegu. Yu unatandaza zile mbegu zako, ukisha zitandaza unanyunyizia Tivag. Unatumia mililita 10. Unaweka kwa ile pump ya lita 20 ya maji. Kwa hivyo ukifanya hivyo unanyunyizia pale, unaponyunyizia unaipatia muda. Unaweza nyunyiza leo, kesho uende upande. Unapoenda kupanda utapata kuona kwamba itamea kwa takriban siku 7 hadi siku 14. Ah, haya basi. Tayari ushanyunyizia mbegu zetu hapa. Kwa hivyo sasa nataka utuoneshe jinsi nzuri na bora kabisa ya kupanda viazi. Sawa. Twende tuoneshe. Kati wa kuotesha viazi, chagua sehemu ya wazi yenye jua, kwenye udongo wenye rotuba na ya kupenyeza maji ya kutosha. Vunja madonge yoyote makubwa ya udongo. Usipande mahali ambako tayari viazi vilikuwa vishapandwa kwa miaka miwili au zaidi mfululizo, kwani hii itaongeza uwepo wa magonjwa. Ondoa magugu au kwekwe yote na tandaza vema. Uweka mboji na mbolea juu ya udongo sehemu ya kupandia. Kutumia jembe, changanya mbolea na udongo pamoja. Weka alama ya mistari iliyonyooka ambako unapanga kupanda viazi. Na chimba mitaro pande zote mbili, sentimita 20 kiurefu. Hii itahifadhi maji karibu na mizizi. Mara tu mitaro ishachimbwa, mbegu za viazi zinaweza kuwekwa katikati ya mitaro. Kutumia mti kupima, weka viazi kwenye matuta ya sentimita 30 kiumbali na takribani sentimita 5 chini. Weka mbegu za viazi vichupuzi, vikiangalia juu na funika na udongo. Vizuri, viazi vishapandwa. Lakini je, Sicily ana matatizo mengine? Timothy. Ndio. Naam. Kazi nzuri hiyo. Mm. Sicily, acha nianze na wewe. Mm. Wakati unapopalilia viazi vyako, hasa kutokana na kwekwe, unakumbana na changamoto gani? Gharama yake ni ya juu sana, na unakuta unatafuta mtu anje ya kusaidie akunji. Ni kweli, mkulima shida yake kubwa huwa ni kudhibiti kwekwe. Lakini sisi kama Ameran tuna suluhisho ambayo inaitwa Linagan. Linagan ni dawa ya kuua magugu. Unapaswa kupiga wakati viazi vyako havijamea. Kwa hivyo viazi vitamea ama vitaota bila kwekwe zozote. Nitatumia hii dawa mara ngapi? Dawa hii utatumia mara moja. Tuseme umepanda wakati ya kujanyesha. Unasubiri wakati kukinyesha unapuliliza dawa hii. Utapata kuona kwamba viazi vitachipuka bila kwekwe zozote. Unaweza piga mara moja na ukae hivyo hadi ukaweza kuvuna. Mm-hmm. Na kwa ekari moja mkulima atatumia kiasi gani cha Linagan? Ekari moja mkulima anapaswa kutumia nusu kilo ama gramu 500. Haya basi tuoneshe jinsi ya kutumia Linagan. Nyunyiza Linagan wakati ardhi na unyevu baada ya mvua ya kwanza. Changanya gramu 100 za Linagan kwenye lita 20 za maji. Ukizungusha kichwa cha kunyunyizia kila upande ili kupata kufikiwa kwa usawa. Na eneo lolote la kupandia liwe limetota sawa sawa. Linagan haiokoi tu muda, inaokoa pesa. Kwani Sicily hataitaji tena kukodisha mtu wa kupalilia. Vizuri. Tony, na kuambia kazi imeshika moto, eh? Tumejifunza kwamba ukipima udongo wako, itakusaidia kuchagua mbolea ambayo iko sawa sana na shamba yako. Na tumejifunza mengi kuhusu viazi. Lakini katika hii shamba,
Cecily ndiye mtaalamu mkuu. Haya basi tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu kulima wake. Na imisa wakulima wenzangu waanze kuweka mbata kwa mboma zao. Siko na faida mingi, unakuta watu wengi wanakunja kutafuta hizi mbata ndogo awapati. Unakuta mtu ameambiwa apeleke mayai ya mbata avipatikani. Na mtu akiwa na mbata ndogo mbili, miezi tatu ama miezi nne, atakuwa amepata mbata wengi. Kwa hivyo wanasaana haraka haraka. Sasa ningeimiza wakulima wenzangu, tuweke mbata. Wazo nzuri kweli. Kabisa. Karo, ushai kula mayai ya kuku? Ndio. Bata? Ndio. Ng'ombe? Ndio. Nimekupata. Haya, baada ya mapumziko, jinsi ya kuepuka kununua mbegu bandia na kuboresha usafi wa ng'ombe wa maziwa. Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Tuko Embu na tunamtembelea Sicily and Njeru. Tumeona namna ya kuweka mbolea kwenye kahawa na jinsi ya kupata mazuri kutokana na viazi vyako. Lakini pia tunataka kujua jinsi ya kuepuka kununua mbegu bandia au gushi na kuboresha usafi wa ng'ombe wa maziwa. Na basi bila kupoteza wakati wowote, twende kazi. Sicily yuko karibu kupanda mahindi. Lakini mwaka jana alinunua mbegu kutoka kwenye duka la kawaida na mavuno hayakuwa mazuri. Hivyo tumemuomba Kimani kutoka Sidco kumpa ushauri jinsi ya kuepuka kununua mbegu bandia. Mbegu nilienda nikanunua hapa kwa duka, lakini nikapata ile mbegu silikuwa ndani, silikuwa simefunjika funjika na zingine zilikuwa zinakaa kama zinaosa. Asikutoa vizuri. Mwanzo kabisa ningeshauri mkulima akuwe ananunua mbegu kutoka kwa agrovets zenye zimesajiliwa na KEFIS. Kwa sababu duka ambazo zimesajiliwa na KEFIS, kabla hawajakupea cheti cha kuuza mbegu, wanakuchunguza na wanahakikisha ya kwamba unazifanya vile inavyofaa. Kwa hivyo ni vibaya sana kununua mbegu kwa maduka ambayo haijasajiliwa na KEFIS. Na pia kununua kwa wale wachuuzi wenye wanasunguka kila mahali na pikipiki na magari wakiuza kwa soko na kila mahali. Sasa mkulima atapata wapi hizo mbegu za Sidco? Hizo mbegu utazipata kwa agrovet, lakini kuna moja nataka tuende saa hii, ndio niende nikuonyeshe na ndio kuwe na uhakikisho ya kwamba hiyo mbegu nikinunua mahali iko namna hii itakuwa ni mzuri. Si ni jambo mzuri hiyo? Ndio ni nzuri. Haya basi tuende tukajionee. Tuende. Vema, sasa tunaenda kwa muuzaji pembejeo. Natamani sana kujua na nini ya kusema. Asante sana kwa kutuleta hapa kwenye hii duka la pembejeo. Sisi ni wacha nikuulize, wakati unapoingia kwenye duka la agrovet ama pembejeo, ni nini haswa unachoangalia kabla ya kununua chochote? Mimi nakuja na haraka. Mvua inanyesha, nataka kwenda kupanda. Na pakiwa ile mbegu nataka, naondoka naenda kupanda. Daktari, mkulima anazingatia angalie nini wakati anapoingia kwenye duka la agrovet? Mara ya kwanza kabisa. Cha kwanza kabisa akiingia, lazima ajue kama hiyo agrovet imesajiliwa. Lazima ionyeshwe katika mbele ya duka. Kama duka yetu, unaweza angalia hapa. Tuko na ile kibali ya mwaka ya 2017 ambayo inaonyesha kwamba duka ya Farmlink imesajiliwa kuuza mbegu katika mwaka huu ya 2017. Na hii ni muhimu sana kwa mkulima kujua. Idara ya serikali inaitwa KEFIS ambayo inashughulika na mambo ya usafi wa mbegu imetuletea kibandiko ambacho inawekwa kwa paketi ya mahindi, kina mahali ambao unakwaruza na kuna kodi yenye inatoka pale na kuna nambari yenye umewekwa hapo chini. Kwa hiyo kibandiko unatuma, kwa hiyo namba imeandikwa hapo chini na unapata majibu mara moja yenye inakuambia hii ni mbegu aina fulani na imetoka kwa kampuni fulani. Hiyo inakuhakikishia kwamba hiyo mbegu ni mbegu safi na imekubalika. Nipatie nduma 43. Yuko kwa wingi. Shika. Asante. Asante sana. Kitu ya kwanza tunaona kibandiko. Unakwaruhusa kibandiko, ile namba utakayopata pale ndio unaweka katika platform ya ile SMS. Alafu nakupatia majibu sahihi ya kwamba hiyo mbegu imedhinishwa na wale wa KEFIS na ni mbegu ambayo ni halali, si ile gushi. Kwa hivyo, uangalie kama pakiti yako ya mbegu ni halali. Kwangura namba iliyojificha kwenye pakiti na tuma ujumbe kwenye Calro. Namba zao ziko pembeni mwa pakiti.
Ndani ya dakika chache utapata ujumbe mfupi ukionyesha kama pakiti ya mbegu ni halali au gushi. Ni nini kingine ambacho mkulima anafaa kuzingatia anaposhika hii pakiti? Angalia kwamba hiyo pakiti jafunguliwa. Ukiangalia pia katika hiyo pakiti usinue mbegu ambayo imekaa zaidi ya hiyo tarehe imedhibitishwa. Tuzungumzie kuhusu kuhifadhi kwa mbegu. Mkulima anapoingia tunaambia kwamba lazima hakisha kwamba hata pale inatolewa hiyo mbegu ni mbegu ambayo imehifadhiwa vizuri. Hazijawekwa chini, imewekwa pale pa juu. Pale kuna hewa kwa sababu vile imeelezewa kwamba mbegu iko na hai. Isipowekwa vizuri ambayo inasaribu hiyo mbegu, hiyo inaweza kupanda isije kamea. Nilinunua mbegu. Wakati nilifika nyumbani kupanda, nikafungua, nikakuta zimevunjika. Na nitafanya nini nikipata hiyo? Oh, wakati umenunua mbegu katika duka yetu, hakikisha umepatiwa risiti ambayo unaenda mpaka nyumbani. Haifai upande mbegu kama hiyo. Inafaa urudishe hiyo mbegu na tukubalishie hiyo mbegu ili uende pande tukishughulikia ile ambayo ilikuwa na hiyo tatizo. Hizo mbegu kumenunua kwa Probox ama kwa boda boda? Pengine. Ndio na kuishia kwamba usinue mbegu pale popote isipokuwa katika ile duka. Umesoma. Wakati. Asante. Karibuni. Na tunajifunza nini kwa hadithi hii? Tafuta muuza pembejeo, angalia kama wana cheti kutoka KEFIS. Na jenga uhusiano wako nao. Mtaalamu wetu wa mwisho leo ni Steve kutoka Coopers. Cecily ni mfugaji makini, lakini utoaji wa maziwa iko chini. Steven amegundua mkulima anahitaji kuboresha kwenye usafi wa ng'ombe. Sisri, tunataka kuongea kuhusu usafi wa mazingira ya ng'ombe. Nimeona boma lako liko na kinyesi. Lakini leo tutaosha hii boma lako. Wakati umeosha boma lako vizuri, tutatumia dawa ambayo inaitwa herbicide. Unakuja unatumia unachanganya na maji, alafu unanyunyizia boma lako vizuri. Uko na uhakika kuwa viini ambazo zinaleta magonjwa kwa ng'ombe hazitakuwa zimeisha kabisa. Sijawahi tumia hii, nasikia tu kwa redio. Basi twendeni kazi. Twende tukafanye kazi. Sasa ni muda wa kusafisha banda la ng'ombe. Kwanza, ondoa samadi ya ng'ombe. Tumia maji ya kutosha kuondoa uchafu wote kwenye sakafu. Mara tu linapokuwa safi, mwaga maranda ya mbao kufanya ng'ombe wakae vizuri. Kuua wadudu, pima mililita 20 za herbicide kwenye lita 20 za maji na nyunyiza banda zima. Na usisahau eneo la kulalia. Wadudu wanapenda kujificha ndani ya maranda. Kazi nzuri! Hongera sana! Sasa kwa hatua ya pili, epuka magonjwa kama mastitis wakati wa kukama. Steven, mastitis ni nini? Mastitis ni ugonjwa ambao unaletwa na viini kama bakteria, na hizo bakteria zinakuwa kwa kiwele ya ng'ombe. Na wakati ziko kwa kiwele ya ng'ombe, bado zinaweza ingia kwa matiti ndani. Zinasababisha huo ugonjwa. Na ng'ombe akiwa mgonjwa, hawezi pata pesa. Hawezi ipeleka kwa soko hiyo maziwa. Daktari wa mifugo akikuja kutibu ng'ombe, unapata anakulipisha pesa mingi sana. Lakini leo, tutaizuia vizuri, nitakuonyesha vile tutafanya. Kitu ya kwanza, ni uhakikishe kuwa ng'ombe wako umemuosha kiwele vizuri kwa kutumia maji safi vizuri. Na ile kitambaa unatumia, usitumie kitambaa kwa ng'ombe mwingine. Umeosha kiwele vizuri pamoja na matiti, alafu tunakausha vizuri. Baada ya kuosha hivyo na kukausha, unatumia mafuta ya dawa. Matiti huwa inapasuka pasuka. Kwa hivyo ukipaka hii mafuta, utakazuia kupasuka kwa matiti. Na unatumia mafuta kidogo tu peke yake, unajipaka mikono yako kwanza, unashika matiti vizuri, unapaka vizuri. Ama njia nyingine ambayo unaweza tumia. Unaweza tumia mafuta hii, uchukue tu mafuta kidogo, alafu unapaka kwa matiti. Baadaye unakamua ng'ombe wako. Ile njia mzuri ya kukamua ng'ombe sio kuvuruta matiti, sio kushika unavuruta. Ile njia mzuri ni kushika na unafinya finya kidogo. Nasikia vizuri tukimkamua. Tumemaliza kukamua. Baada ya kukamua, ningetaka ujue hivi. Ng'ombe anachukua dakika 10 mpaka 20
dio hii shimo la matiti ifungane. Na kwa hivyo, wangeshi akitoka hapa aende alale, kama hatujatumia, hatujazingatia njia nzuri ya kufunga hii matiti, anapata bakteria ama anapata viini za mastitis. Kwa hivyo, njia nzuri ya kuzuia mastitis kuingia kwa matiti ni kwa kutumia mastrite baada ya kukamua. Mastrite ni nini? Mastrite ni dawa imetengenezwa ya kuzuia viini za mastitis kuingia kwa matiti ya ng'ombe. Na unaitumia ukichanganya na maji. Baada ya kukamua, unaweka dawa kwa kikombe ambacho kimetengenezwa ya kutayarisha mastrite. Alafu unaweka matiti hapo ndani. Kwa ajili ya ng'ombe mmoja, mimina mililita 5 za mastrite na mililita 10 za maji kwenye tit dip na changanya pamoja. Minya bomba kupeleka mchanganyiko kwenye kikombe cha chuchu, yani tit dip. Matiti yote nne unaweka ndani hivyo. Ah, wangeshi sasa tumetayarisha vizuri, tumemweka dawa vizuri. Hata wangeshi akitoka alale pale. Sasa tumezuia viini za mastitis kuingia kwa kiwele ya ng'ombe huyu. Kwa hivyo wangeshi hana mastitis na sasa sisi unaweza tengeneza pesa kwa sababu hatakuwa na ugonjwa wa mastitis. Ha, kazi nzuri kweli. Kabisa. Ah, wacha niangalie sasa nione mejaza namna gani. Hai, nini sahihi kabisa. Mm-hmm. Endelea na kuweka rekodi. Rekodi ni muhimu sana kama nataka kufanya kilimo biashara. Nimefaindika sana. Kweli? Kweli. Nitakuwa mtu anauza masiwa kuliko wengine. Nilikuwa na pepa kahawa na motorbike. Mm-hmm. Sasa nitakuwa na haya. Mm-hmm. Ile pick up. Inapepa mpaka factory. Napenda motisha ambao uko nao. Ndio. Sasa kazi yetu hapa imekwisha Sicily. Yeah. Na tunabudi ila kwenda kwenye shamba lingine. Lingine.